Asanteni kwaya. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mungu ni mwema na kila wakati ndio asili yake. Jina langu kama mlivyojulishwa ni Esther Mbula na nimeokoka. Nampenda Yesu Kristu kama mwokozi wa maisha yangu na nafurahia kusema kuwa hajawahi niangusha, maana amesimama na mimi katika hii safari ya humu duniani. Nataka kuanza kwa kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa leo hii ametuamsha na ametuwezesha kufika hapa kumwabudu. Pia nichukue fursa hii kumshukuru Baba Provost ambaye amenipa ruhusa ya kusimama hapa katika hii pulpit yake, na Mungu azidi kumbariki akiendelea kutuongoza. Pia nisiwasahau kwa kuwa hii service ya saa 1 inakuanga ya asubuhi sana, na mmejitolea, mmekuja kuabudu na sisi pamoja. Pia hiyo mmejaribu, si ndio? Asanteni sana. Na nikianza tu kukumbusha, tunakumbuka kuwa leo hii ni siku ya Jumapili ya 3 wakati wa Pasaka. Na wakati huu wa Pasaka tunakumbuka jinsi Mungu alivyojitolea kwa upendo mwingi na akamtoa mwana wake ili tuweze kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni jambo ambalo linapaswa kutufanya kama wanadamu tunyenyekee na tuweze kukumbuka kuwa sisi ni viumbe dhaifu na tunamhitaji Mungu katika maisha yetu. Mada yetu ya leo itakuwa Bwana Yesu ni nguvu zangu na ni mwokozi wangu. Na kama jinsi mlivyosomewa kutoka kitabu cha Kutoka sura ya 15 na kitabu cha Yohana Mtakatifu, nitatumia sana sana kitabu cha Kutoka katika mahubiri yangu. Na kitabu hichi cha Kutoka kimeandikwa na Musa ambaye ameweza kuandika mambo kadhaa ambayo tutaangalia baadaye. Ni kitabu ambacho kiko katika Agano la Kale na ni vitabu 5 ambavyo Musa, katikati ya vitabu 5 vya kwanza ambavyo Musa aliandika katika Agano la Kale. Vitabu hivi 5 pia kwa jina lingine vinajulikana kama vitabu vya sheria, ambavyo vinaanza na kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Kutoka, kitabu cha Mambo ya Walawi, kitabu cha Hesabu na kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Mungu alitumia Musa ili kupatia wana wa Israeli sheria zake, sheria ambazo zingeweza kuwaweka wakae katika ufalme wa Mungu. Tunasoma haya yakidhihirishwa katika Yohana Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 46. Na Yesu anawaambia wanafunzi wake, kwa maana kama mungalimwamini Musa, mngeniamini mimi, kwa sababu yeye aliandika habari zangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaposoma kitabu cha Kutoka tunajua kuwa Mungu alitumia Musa ili aweze kupatia wana wa Israeli sheria katika maisha yao. Katika kitabu hiki cha Kutoka tuko na mafunzo 3 ambayo tunasoma. Na funzo la kwanza ni kwamba Mwenyezi Mungu ako na nguvu nyingi na uwezo mwingi katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Na haya yote yanadhihirika katika vitendo ambavyo Mungu anavyofanya, haswa anapowaokoa wana wa Israeli kutoka kwa Wamisri na anapofungua njia katika bahari ili waweze kupita katikati. La pili ambalo tunasoma katika kitabu hichi cha Kutoka ni kuwa Mwenyezi Mungu huwa anatimiza maagano yake. Tunaona kuwa akitimiza maagano ambayo aliwapatia wana wa Israeli na akaweza kuwanusuru kutoka kwa Wamisri. Na ni mengi ambayo ametenda, hata wakiwa jangwani ametimiza maagano yake. Anaposema atawaokoa, anawaokoa. Bwana Yesu asifiwe. La tatu ambalo tunasoma katika kitabu hiki cha Kutoka ni kuwa tunashuhudia ghadhabu ya Mwenyezi Mungu tunapokosa kufuata sheria zake. Na tunaona wana wa Israeli wakiwa jangwani jinsi Mungu anavyowaadhibu, anavyowatumia
nyoka wa kuwakula, anavyowaadhibu wanapoenda kinyume na kuabudu miungu wengine. Kwa hivyo mambo haya yatatusaidia katika maisha yetu ili tuweze kufahamu kwa nini tunataka Mwenyezi Mungu awe nguvu zetu na awe mwokozi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Haswa somo hili la kitabu cha Kutoka sura ya 15 ni wimbo ulioimbwa na Musa na Mariamu walipokuwa wamekombolewa kutoka kwa Wamisri. Waliongoza wana wa Israeli kusherehekea na kuimba kupitia ukombozi wao. Kwa maana katika safari yao ya kutoka Misri walifika mahali ambapo walikutana na bahari, na wakiangalia nyuma wanaona jeshi la Misri linakuja kwa kasi sana. Ikafika mahali hata wakatamani kifo, wakaanza kuongea juu ya kaburi, maana hawakuwa na tumaini lolote. Sijui ni nini ambalo leo hii umeketi hapa katika hili kanisa unalopitia. Wengine wetu tunapitia mambo magumu, wengine wetu hatujui tuelekee wapi, wengine wetu tumefika mahali ambapo tukiangalia mbele tunaona giza, tukiangalia nyuma tunaona giza. Lakini nitawaambia neno ambalo Musa aliwaambia katika kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 13. Musa akawaambia, watu msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakao wafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana Yesu asifiwe. Na tukisomewa kitabu cha Yohana Mtakatifu, nitaangazia mstari wa 7. Basi Yesu aliwaambia tena, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Yesu Kristu anatualika kila siku katika ufalme wake. Yesu Kristu anatuita kila siku katika maisha yetu. Ni wajibu wetu tuweze kumkubali Yesu Kristu katika maisha yetu. Hata kama uko katika giza gani, ni vizuri uweke Mungu, kama jinsi tulivyoona katika kitabu hicho cha Kutoka, kuwa Mungu ako na nguvu. Mungu anaweza yote. Ni vyema tumtumainie na tuweke matumaini yetu yote kwake, kwa maana atatuokoa. Mfanye Bwana Yesu awe nguvu zako na awe mwokozi wako katika hali ngumu ya maisha. Wakati huu hali ni ngumu, watu wanapitia mambo mengi, lakini tunapomwamini na tunapomfanya awe mwokozi wetu, tuko na surety kuwa tutafaulu. Bwana Yesu asifiwe. Yohana Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 9. Yesu anasema, mimi ndimi mlango. Mtu akiingia kwa mimi ataokoka. Ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo anatuahidi mambo kadhaa katika maisha yetu. Na jambo la kwanza ambayo anatuahidi ni kuwa yeye ni mlango wa uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia kwake tuko na uhai milele. Kupitia kwake tuko na ushindi. Kwa hivyo hata kama tunapitia mambo yapi katika maisha yetu, tunapaswa tujue kuwa Yesu ndio mlango wa uhai. La pili ambalo tunajifundisha katika hili neno, Kristu anatuokoa kutokana na dhambi. Atatuokoa kwa maana sisi wenyewe ni wadhaifu. Na kama Wakristu hatuwezi kushinda dhambi tukiwa peke yetu. Ni lazima tumwalike Kristu katika maisha yetu ili tuweze kushinda dhambi, ili tuweze kuona uzima wa milele. Kristu anatupa nguvu ambazo sisi wenyewe hatuwezi kuwa nazo. Na ni ombi langu kuwa tutamwalika Kristu katika maisha yetu ili aweze kutupa nguvu za kushinda dhambi na kutuokoa katika mambo ambayo yanaweza kutufanya tuanguke. La tatu ni kuwa Kristu anatuwezesha kuingia na kutoka. Ina maana kuwa katika maisha ndani ya Kristu hatuna vikwazo, hatuna boundaries, hatuna kitu ambacho kitatuzuia kwa jambo lolote. Kwa hivyo, ndugu zangu na dada zangu, nawaomba muweze kukubali Kristu awe mwokozi wenyu
na awe nguvu zenyu. La 4 ni kuwa Kristu atatupa malisho. Na hili ni jambo la muhimu, sababu ukiangalia katika maisha yetu leo hii, watu wengi wanapoteza muda mwingi sana wakitafuta fedha, dhahabu, mali na vitu vingi ambavyo tungependa kuwa nazo ili tuweze kuishi maisha ya starehe. Lakini neno la Mungu linatuambia tumtafute Kristu na ataweza kutupa malisho. Bwana Yesu asifiwe. Tumtafute Kristu na ataweza kutupatia vitu vyote ambavyo tunahitaji katika maisha yetu. Na atatubariki, maana neno lake linasema atatubariki hata kupitia kwenye madirisha. Bwana Yesu asifiwe. Napokamilisha, ningependa kuwaomba, kama maisha yamekuwa magumu, kama hauna mwelekeo, unajisikia kuwa hauna mwelekeo, uweze kukimbilia Kristu na uweze kukaa chini yake na uweze kumuomba akupe nguvu ili uweze. Maana bila Kristu hauwezi kupita haya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Mfanye Kristu nguvu zako na mwokozi wako ili tuweze kupata uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Nikimaliza, nitawaachia neno ambalo Musa alitumiwa na Mungu kuwaambia wana wa Israeli. Msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana leo. Bwana Yesu asifiwe. Msiogope, maana Mwenyezi Mungu anajua njia yetu. Mwenyezi Mungu anajua kinachokuwa kinakuja hata miaka 2 ijayo. Yeye tu ndio anajua, na yeye tu ndio anaweza kubadilisha. Na tukiwa na imani naye ataweza kufanya lolote. Tukiwa na imani naye ataweza kutubadilishia maisha. Tumtafute Yesu katika personal level, katika maisha yetu. Na hii ni decision, hii ambayo tunawaambia ni jambo ambalo mtu anapaswa kufanya kivyake. Sio jambo la kijamii. Upige magoti peke yako, umuombe Mungu peke yako. Na ni ombi langu kuwa Mungu atatusikia na atazidi kutubariki katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na tuombe. Mungu na Baba yetu wa mbinguni, tunasema ni asanti kwa kuwa umezungumza nasi katika njia spesheli. Tunasema Jehova, tunakuja mbele zako tukiwa tunanyenyekea na tukiwa na imani kuwa utatupa nguvu katika haya maisha. Tuongoze katika haya maisha. Tufungulie milango katika haya maisha. Utupatie malisho katika haya maisha. Kwa maana neno lako linatuambia tusiogope na tutulie tu, maana utatukomboa. Tunaomba hayo tukiamini katika jina la Yesu Kristo ambaye ni Bwana yetu. Amen.